Kinondoni studio. Nyuma ya ofisi ya Dar Express. Naitwa Margaret Joseph. Naishi hapa studio. Mimi hao watoto nilionao hapa ni watoto wa mdogo wangu wa mwisho marehemu. Kwa hiyo niliamua kuachukua watoto niishi nao. Nikawatafutia shule karibu hapa nikawahamisha wanasoma hapa kumbukumbu. Sasa siku ya Ijumaa huyu mtoto mdogo alitoka shuleni akapotea. Na kila siku anarudi nyumbani peke yake. Nimesubiri mpaka saa 7, saa 8 ikabidi niende shule. Nilipofika shuleni walimu akasema mbona tunaruhusa 5:30? Ikabidi nirudi tena nyumbani. Nikamwambia binti yangu toka kazini huku mambo mabaya, sijui mtoto yuko wapi. Unajua hali sasa hivi ni mbaya. Basi akatoka kazunguka akashindwa karudi nyumbani. Akaja akamchukua huyu. Huyu akaondoka naye. Wakaenda kumtafuta. Lakini ikashindikana. Nimekuja hapa kanisani kwa nabii. Nikiwa nimechoka hata sijielewi, sijala, nimechanganyikiwa. Mtoto yuko wapi? Nabii kanambia mama piga magoti, nipe jina la mtoto. Nikainua mikono akasali baba, akasali. Kwa kweli Mungu alijibu. Saa 4 usiku napigiwa simu, mtoto amepatikana Mburahati. Wow, Mburahati. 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 Mtoto amepatikana tena. Hey. Hebu piga makofi kwa ajili ya Mungu nabii Elisha Mulii. Yaani mama huyu alikuja amechanganyikiwa. Kwanza alikuja na ndio nataka kuingia ibadani. Akasema anataka kuniona. Akaambia watu pale nataka kumuona baba. Wanamwambia hutamuona tena. Akakataa kutoka mlangoni. Nikasema nataka kutoka. Nilipotoka nikamkuta hapo nje na wasiwasi. Nasema una nini? Baba mtoto amepotea. Iko nataka kule, nikamwambia jina la mtoto nani? Akataja, nikapiga magoti. Nikamuita mtoto nikasema mahali popote ulipo na kukamata. Na kamata nafsi yako na irudisha. Anayekubeba na mnyanganya uwezo wa kukuchukua. Nikamwambia mtoto amepatikana, nenda. Na mtoto huyu sasa amepatikana. Pigia Bwana makofi, mtoto amepatikana. Mikono juu. Unataka nini? Eh? Nimeibiwa mwanangu. Na umeibiwa mwanao? Nimeleta nguo yake kwa. Umeibiwa mwanao na umeleta nguo yake? Ndiyo. Eh? Ndiyo. Anaitwa nani? Anaitwa Adeline. Adeline, aliibiwa lini? Mwezi wa 4. Mwezi wa 4. Ndio umekuja leo. Siku zingine ulikuwa wapi? Eh? Nilikuwa nimefungwa. Ulikuwa umefungwa? Roho zote za shetani zinazoiba watoto na zinyamazisha kimya, zimwachie hata huyu Adeline mahali alipo. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nenda, mtoto amepatikana. Pigia Mungu makofi mazuri.